Mtazamaji, ni swala zito hilo, linahitaji tathmini ya kina. Tunataraji kwamba wazazi watakuwa wanapata afueni. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa mswada wa fedha mwaka 2023 unafaa kupitishwa jinsi ulivyo bungeni wakati utakapowasilishwa. Gachagua anadai kuwa hamna haja ya kuitaka serikali kujenga shule na barabara, na ilhali Wakenya wenyewe hawataki kuongezwa kwa ushuru. Ameazungumza haya katika kaunti ya Kitui, ambapo ameuambia upinzani kwamba hauna idadi ya kutosha kuangusha mswada huo bungeni. Serikali imepunguza kulipa kwa NHIF. Pale mwanzo tulikuwa tunalipa a minimum of 500 shillings. In the current finance bill, we are going to be paying a minimum of 300 shillings. We must collect taxes to finance our development expenditure, to finance our recurrent expenditure. Juzi mnasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year. Lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. Tusipochukua ushuru, mheshimiwa, itabidi tukope. Na tukikopa lazima tulipe. Na hiyo ni maneno hayawezekani. So ni mzuri pia tukipata nafasi, hata kama mnataka kufurahisha wananchi, kwa sababu watu zaidi wanataka kutoa. That is normal. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini uwezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana, because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, tena unasema tunataka